kila mara ananifanya silali na muwaza yeye tu anaiweka roho yangu juu ana utoto tu sema uzuri ananipaga asali mina ilamba tu na penzi letu ni kama suna na ulizi kama suma ata akinuna bado napendeza mchumba mkimuona ananichuna usinione huruma chamtuliwa na mtu kutu yake chuma basi mwambie ninampenda sawa sawa ni kweli kazi ya Mungu haingiliwi pewa nzuri hali na kingi hupunguziwi all the way kutoka kaunti ya Kwale. Nafurahi sana kufika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Na siku leo basi kama tulivyoalikwa, tuliambiwa leo ni siku ya kitchen party. Ama sivyo jamani? Na raha ya kitchen party jamani sikucheka. Ukinuna jamani wewe utakuwa na roho mbaya maana hatutaji mtu. Lakini ukijishuku basi shauri kabisa. Kwa hivyo nimefika ndio maana leo pia sijabandika kope. Wanasema waganga na waganga wakionana ukaribishana Karibu mpenzi. Ala jamani buibui mwaliona. Safi kabisa. Kioe oe. Haya tulioko ndani jamani tutoke manake baada ya asiri tukimaliza kuswali tutakuwa tunamtoa bibi harusi wetu. Tukishamaliza kuswali tutakuwa tunamtoa bibi harusi wetu. Nikiuliza kitu semeni tulialikwa itikia na nguvu una tabia hutaki kuitikia una nini wewe? Tulialikwa Na tushafika Vile vitafunio tutapava Na mziki upo mwingi Sasa kama una zawadi hakikisha una 50, 100, 500, 1000 mkononi. Bibi harusi wangu akifika hapa tunafuta jasho. Ole wako kama hutuzi wewe. Chunga wewe
nisikuone hutuzi na uinuki kwa teza. Yani Mungu atakuwa anakuona. Tuko pamoja. Sawa sawa. Kama kuna mtu uko mbali jamani mwambieni afike. Naomba watoto tuondoke, naomba tukae vizuri tupishe wageni wanaokaa. Super DJ kama tuna dakika za kuhesabu kabla ya adhana, basi naomba utafute kibao kizuri tu. Mwanamke jeuri dawa yake muhimie mume. Kama kamari nzuri niacheni nimbeti mume. Nasema ni mjambe, masela ni mjambe. Kausha ni mjambe, masela ni mjambe. Kausha mume usiku mwita na wala siku mtafuta. Kaniona naita na mkuto ni wakana. Nasema ni mjambe, masela ni mjambe. Kausha ni mjambe, masela. Aminda kwa nyumbani jamani. Na imependeze kiwa za mkaribisha mgeni wetu usio. Lakini kabla eni mkaribisha rasmi nataka kusema na wewe mwafulani ambaye kwamba uko hapa mtoto wa mjini alafu kuna vitu vitatu utaki kuvifanya. Na utu mtoto wa mjini kuna vitu lazima usivifanye. La kwanza mwanamke wa mjini lazima uazime bibi. Upo? Ipo. Haijalishi mnazima nini utajua mwenyewe mama siri yako. Cha pili lazima uwe na madeni. Wenye madeni mupo? Tupo. Lazima utaliane waume bibi. Hilo ndio kubwa na ndio faraha tuliyoatiwa. Waanzaje mwanamke una mwanamume mmoja babako mzazi? Waanzaje mwanamke yani unapita hata huoni huangaliwi husemwi husutwi waishije kwa mfano? Raha si raha. Kwa heshima tena na taadhima na kukaribisha penzi wangu. Usiwaze usiogope. Yaani tena nataka uwe na kiki juu ya pikipiki. Unajali nini? Hamna lolote. Yaani mimi niko kama mimi, au sio? Alafu nakuambia tena, usiogope kusema ati wao mnakwenda sijui. Nakupenda bure penzi wangu kwanza. Wanakuambia usiseme ndogo lakini kila kitu na utamu wake. Vidogo vina utamu wake, vikubwa vina utamu wake. Mwanamke kujiamini. Mwanamke kujipenda. Mwanamke ukipita mahali mama lazima utikisike. Kwa nini wapelekwa straight maiti wewe? Kwa hiyo siku ndule uko nyumbani. Wala irawe, anyo mayo wala ira. Wani duwe tuatugewe mupo? Ama Mungu kina furtumu? Kina hale sumeya? Hai. Ana hina. Maalumu ama mafuhumu. Shosti karibu mpenzi wangu. Endelea na shughuli yako. Alafu chunga najua mama kakivulini muda bado. Shukrani sana karibu. Kabla ondoke tunasema kwamba kazi zetu ni kama uganga. Ukimwona mganga mwenzio unamkaribisha. Naomba kelele moja kali ya mama Amina. Baba Simba mbona? Anaweza jaweza. Shughuli zake mjini si mwingine ni mama Amina, super MC, super lady, super woman, mwenye timu zake tatu pale nipo. Hanaga mbambamba na hanaga shombo mwingine. Asante sana kwa kunikaribisha nyumbani. Mimi niko hapa tu. Super DJ tupatie burudani. Amina. Nitengeneze njia nzuri kinjia chembamba hapa hivi kwa sababu wakati tukiangusha vitu hatutaki mambo ya kuwa mwingine atakatuza mwingine afanyaje. Yani hapa hivi katikati kuanzia ule mlango pale nataka kichochoro, alafu hapo hivyo mniweke kichochoro sawa sawa. Alafu wale ambao wanakuja kwa sasa jamani naomba mikeka manake leo hakuna viti, wenye matatizo ya magoti poleni. Poleni leo mtatusamea mtatuia radhi, itabidi tukae kwenye mikeka tu. Ukienda Roma unaishi kama kina nani? Kama wa Roma. Wasamba oye! Wasamba oye! Mpo! Haya, lakini mimi kama mtoto rangi ya pesa kawaida shughuli zangu
hazipoi kama mati ya mgonjwa. Bimana nasema hivi, nikiangusha dude hapa, unasimama unamwaga razi ndugu yangu. Yani wewe usije ukakalia mkeka wa watu mpaka ukaanza kukusengenya. Ina maana nikisema madada madada mnajifahamu, kama una title ya dada hapo ulipo kumbuka leo kazi unayo. Kama unaitwa shangazi unaitwa mamdogo mama mkubwa kazi unayo. Kibarua unacho kama wewe jirani swaiba kazi unayo. Sitaki kujua una zawadi wala huna zawadi mama. Unkuja kwenye shughuli za watu usianze kutupiga picha wana wenzio. Niseme siseme. Wenye simu za mkopo oye. Kama wajijua lipa shilingi 60, 50, 100 kwa siku piga kelele. Hakikisha kwamba simu ya mkopo hiyo ya mkopo unailipa kabla haijafungwa. Na wenye vimeo mtatusamee manake leo wenyewe wenye macho matatu manne tunatoa simu zetu tunapiga picha au vipi? Kabisa hebu toa simu tuone wewe jirani atajuaje. Safi kabisa. Lakini kule digo tunasema chiriro na mwenye Super DJ wa bandi wa Amuri Jaza.
wasingenya wenzao na kuwatia madhila. Wasingenya wenzao na kuwatia madhila. Hizo ndizo kazi zao watu wasio fadhila, na hayo ndio mazao wanopona wenye hila. Hizo ndizo kazi zao watu wasio fadhila, na hayo ndio mazao wanopona wenye hila. Nasema nao anacheka nao, anakula nao, nasema nao ahalan wasagala. Usema nasema nao ahalan wasagala. Kucheka na cheka nao bila shaka wala ghira, nakula nakula nao na huku kumbe wanila. Kucheka na cheka nao bila shaka wala hila, nakula nakula nao na huku kumbe wanila. Nasema nao nyamani yao, nacheka nao nyamani yao, nasema nao nyamani yao. Haya, nataka njia, nataka nipewe njia, nataka nipewe njia, nataka nipewe njia, nataka nipewe njia, nipewe njia, nipewe njia, nipewe njia. Watoto wa mke, watoto wa mke, jamani, watoto wa mke, wale jamani, wapewe nafasi yao. Nataka njia, nataka njia. Thank you.
Fully.
Baby, mimi hapa tabani. Wewe utaniwa. Nimeosa da, ya rabi sieni. Wewe utaniwa. Izo raha zako. Wewe utaniwa. Roho yangu, mali yako. Wewe utaniwa. Tukikosa stuli ni suna kula kwenye mkeka. Unijue vizuri nkinu na miendo nadeka. Usijithani kiburi unyache nkaja kuchekwa. Baby raha ya shuguli kumwawe na heka heka. Oh, usicho kipenda wewe, chunga na mimi usinifanyie. Ngoba wangu mwenyewe, eti visi nigambanie. Ipe penzi nilewe ni umbe nizimie. Oh, ringa wangu popo mwenyewe kiboko yangu mie. Oh, vimba ona anacheka kama mazuri. Si anajua kabisa amenteka. Kwa kesi na shuhuli eti kumwacha nanzaja soko sepa. Natuwa wapije uri. Na kwenye koma kaeka nota kanitia na kufuli. Ahe, baby mwezako mimi kwa bani. Wewe utaniwa. Chagua mwenyewe unizike unisafirishe. Wewe utaniwa. Izo raha zako. Mapenzi tu nimepaga wa hamju. Ya kila mara ananifanya silali. Na muwaza yeye tu. Anaiweka roho yangu juu. Ana utoto tu. Sema uzuri ananipaga asali. Mina ilamba tu. Na penzi letu ni kama suna. Na ulizi kama suma. Ata akinuna bado napendeza. Mkimuona ananichuna, usinione huruma. Chamtuliwa na mtu, kutu yake chuma. Basi mwambie ninampenda. Mapenzi tu nimepaga wa hamju. Ya kila mara ananifanya silali. Na muwaza yeye tu. Anaiweka roho yangu juu. Ana utoto tu. Sema uzuri ananipaga asali. Mina ilamba tu. Na penzi letu ni kama suna. Na ulizi kama suma. Ata akinuna bado napendeza mchumba. Mkimuona ananichuna, usinione huruma. Chamtuliwa na mtu, kutu yake chuma. Basi mwambie ninampenda. Sawa. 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 Mwambie ninampenda. Yes. Sawa. Peshe naingia. Sina akili ya kuchange idea. Apo apo nimemng'ang'ania. Apo apo nimeshikilia. Na visokoro kwinyo mtaumia na. Kwa hakika haya mapenzi. Kusema kweli
utaniua kwa hakika. Haya mapenzi tunayo mahatuna. Kulea mwanangu mie, leo mwanangu we, metuza heshima yangu. Nasubiri siku chache mwanangu nipate mkwe wangu. Leo mwanangu we, metuza heshima yangu. Nasubiri siku chache mwanangu nipate mkwe wangu mie. Mpata tu waambia Mungu mwanangu utaolewa tu pamoja na dua zangu mwanangu mume utampata tu. Leo siku yako mwanangu unakosa katu. Melinda heshima yangu mwanangu sichekwi na watu. Leo siku yako mwanangu unakosa katu. Melinda heshima yangu mwanangu sichekwi na watu. Asanteni sana, asanteni sana kwa wale wote mliotuza. Nataka shangazi. Shangazi na bibi harusi wa. Ifungie mzigo, nifungie mzigo. Shangazi wapi mpenzi? Yoaje? Mwambie shangazi mzigo ukipotea na yeye apotee. Mtoto langia pesa akimaliza tunaonana. Bibi harusi asante sana. Sote tumekusanyika hapa kwa sababu ya mama harusi ana jambo lake anamuozesha mwanawe. Na moja kwa moja basi nataka nichukue nafasi hii kabla hatujapata dua niweze kumleta mama harusi. Mama harusi huyu jamani ana asili ya Kitanzania, wa Tanzania oye. Alafu anakuambia anatoka katika jamii ya Wasambaa, Wasambaa mpo. Lakini mwenyewe alipenda Wadigo akasema huko Digo ndo kwenye mambo yenyewe. Wadigo amjambo. Kabisa. Sasa tumefanya intermarriage au sio? Sasa basi nataka nimlete mama, mama harusi na ndugu zake. Lakini pia wakati mama harusi uwaja, wewe ambao umekaa hapo na unajua una title ya kuitwa mama. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe.
majirani zangu, mama zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Na wakaribisha kwenye sherehe ya mtoto wetu. Na wapenda sana. Yani nikiwaangalia vile mlivyopendeza mimi mwenyewe nasikia hata raha. Naona mmedamshi sana. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Karibuni sana. Shukran. Asante. Super DJ Kanyaga mama kiondoka. Jamani, nataka shangazi. Kama wewe una title ya kuitwa shangazi, hata mtaani kwenu kama waitwa shangazi, uwanja huu unakuhusu. Asante nitawaleta usijali. Ngoja asante sana DJ Shangazi. Na wewe pia nafasi hii ni yako. Mawili matatu kisha tupate dua alafu tuweze kusonga mbele. Karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wageni wangu nyote mdoalika, mujisikie mko uhuru. Asante. Mwanangu mwana harusi, nakwambie ukifika huko, kalinde ndoa yako. Usisikize ya watu, usisikize ya majirani. Angalia lako lililokupeleka mwanangu. Asante. Kama una ndoa yako mama piga kelele. Ikiwa una ndoa zaidi ya tatu mama sema ha. Mulioachwa tangu mwaka juzi mpaka leo piga kelele. Ambao hamtaki kuolewa mataka kudanga tusema ha. Asante sana shangazi. Tunayo mahatuna. Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواتي في الله. تكبير. هيا بس ولي وين يلزك يشينا جستيريني. نوالي أمبو كوبا ممتوا فيشونجي بس ولي وينو. Kwa sababu tuwanambiwa, tutawakokota kwenye lezao za mbele. Kwa hiyo tafadhali, tuomba tuheshimu dua na tuhifadhi nywele zetu. Kwa sababu tuambiwa, nywele za wanawake ni aura. Au sio? Shakuwa tabu, alafu na maustadha wangu wako hapa, sijui naanzaje kutoa dua mimi. Naweza kupeleka ino mikrofoni kwa ustadha? Yaweza jamani. Yaanzaje hapa? Haya jamani tuombeni na tuamini Al-Fatiha. Al-Fatiha watoto mwejua. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladhdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Allahumma ya halika al mahlukati wa ya mujib ad da'wat bi haqqi asmaika al kirami kulliha fit tawrat wal injil waz zabur wal furqan wa suhuf ibrahim alayhi salam. Nas'aluka ya rabbana wa ilahana wa sayyidina wa maulana an takabbala minna innaka antas samiu alim, an takabbala minna innaka antas samiu alim, an takabbala minna innaka antas samiu عليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا فيها من المقبولين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ليوم الدين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تكبير. شكرا. Sana wageni natoka kule county ya Kwale 002, lakini kama kawaida nikitembea lazima niwe na kitambulisho, kitambulisho changu kigodoro. Napata msiba mwingi sana kimona mwenzangu amejaliwa kama maami na mimi huku nimengata ngaa kitikisiki wala kiumbi najuta. Hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana. Safi kabisa. Moja kwa moja kama tulivyoalikwa tukaambiwa leo ni siku ya kitchen party. Naomba utulivu wa hali ya juu. Mama harusi anaye ndugu yake wa kike mkubwa ameniambia mtoto rangi ya pesa na ndugu yangu na dada yangu. Naomba tukuvalishe kilemba chako. Ukishakuja wewe moja kwa moja na mimi mtoto rangi ya pesa nitafunika mashimo. Manake mimi siku zote husema mimi ni MC. Tunasema na walio mfunguni na walio nje. Kama kuna mama mkubwa super DJ niletee mama mkubwa. Name bure mwapapati kama hasidi na wazushi nye. Hizo zenu eka eka mimi hazini kondeshi mie. Majungu mnayo pika ya napita kama moshi nye. Mimi nimekamilika kwangu mihamni toshi nye. Naringia fungu langu alilo nipa manani mie. Kama mwaona uchungu pande ni gazi mkazi bengie. Wanikera bure, wanikera bure na mie siyo levo ya kona sema. Yale yaliyoko kwenye nafsi yako. Hata kama neno moja ungependa kumwambia mwanao ushakuwa unaozesha. Karibu. Ashura, naomba usogee mbele. Naomba uongee na mtoto wetu. Mwanangu, ulikuwa mkubwa sasa hivi. Unaenda kwako. Naomba mheshimu mwanangu.
Anakokwenda anaenda kuanzisha familia mpya, akamheshimu mkubwa na mdogo. Kelele moja kwa mama mkubwa. Siku zote manake kila mtu anafanya kazi kivyake. Menelewa eh? Kuna yule anayetembea na mbuzi yake, kuna yule akija jana kifumbu. Mimi sichuji na sikuni. Tangu tulivyoanza kuchuja na kukuna tutapika lini? Eh? Mimi nakwambia tu maneno mawili matatu ndugu yangu. Unapoingia katika ndoa kuna vitu vingi, lakini kwanza niseme congratulations darling. Umependeza sana. Na kwa sababu unaingia katika ndoa umetimiza nusu ya dini. Tunayo ama hatuna? Ndoa ni nusu ya dini ndugu yangu, mdogo wangu. Lakini unapoamua kuingia katika uwanja ule na timu ile ya walio ndani ya ndoa, bimaana sasa hivi wewe umeingia katika ligi nyingine. Ndoa it's a lifetime commitment. Tunayo ama hatuna? Raha yake ukasema kwamba bwana ningeolewa nikiwa na miaka 7 eh. Alafu kuna wakati ndoa ikakuchachia ukasema kesho kutakucha saa ngapi bebe mabasha rudi kwetu. Wangapi msharegea nyie? Mumeregea eh? Lakini baada ya kuregea ukajuta bora ungebaki kule kule. Uongo uongo. Lakini sisi tunakwambia ukienda kule ukakae kwa kutulia. Wanaume wapo lakini wakooa ni wachache. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wale ambao tuna mitihani katika ndoa zetu eh. Atujalie maelewano kama usiku kucha ukesha kulia paka sasa hivi mtia kipoda, lakini ni hayo matozi tu kuficha. Ndugu yangu, ndoa ina mitihani. Ni kama nilivyokuambia kuna msimu wa mvua na msimu wa jua. Bimaana utakutana na watu. Watu wale kuna wifi, kule kuna mashemegi, kule kuna majirani. Wengine watakuja wakwambie hili, wengine watakwambia lile, wengine atakufanya hivi. Yataka uwe una kifua cha mbele na cha nyuma, na uwe una kifua cha kugandisha ndugu yangu. Kama chako ni cha kuyeyusha, ndoa na mapema unaregea. Uongo uongo. Kwa hivyo mwanamke lazima uwe na kifua. Sio kitu kidogo kwa mume wako, umepishana maneno ni jambo la kawaida, lakini wewe tayari ushafika tu atugawe. Mama mimi jana nilifanywaje? Mama mimi nilifanywaje? Mimi mwenzako akashika pua, mimi sifanywi hivi, hawi hivyo. Mama yako amempenda mdigo kwa raha kwa dhiki. Kwa hivyo hata na wewe ukadumu katika ndoa yako, hakuna lisilionekana katika huu limwengu. Na katika ndoa zetu hazina furaha milele. Uongo uongo. Mimi mtoto rangi ya pesa mimi mwenyewe, mimi hivi ninapokuambia natoka kulia. Sema ukweli, usinione na ujanja huu, natoka kilio. Tena kilio likuwa kwenye matatu, naja huku. Simu yangu imedondoka kwenye pikipiki, navuka feri. Imeanguka simu sina. Haya, nikangangana katafuta simu, natia laini mume na mtafuta, mume hayuko nchi hii. Namwambia basi mimi mume wangu simu imeanguka, kwanza akaliwa matusi, kwanza alafu nkatukana na akambua pesa hakuna. Na simu hakuna kwa kutulia kilio juu. Tafanyaje? Lazima nivumili. Meona eh? Kwa hivyo ndugu yangu kule kwenye ndoa kuna vitu kama hivyo, lakini sisi tunakwambia kwa mwanamke jasiri, kama alivyojasiri mama zako, kama alivyojasiri mashangazi zako, kama unapoona ngangari mama Amina alivyo, na wewe pia mama ukasimame katika ndoa yako. Ukitaka ndoa yako isimame mama, ni wewe mwenyewe usimame na ibada. Sawa sawa eh? Ukitaka ndoa yako isimame, simamisha ibada. Tunayo ama hatuna? Vile vile bibi harusi nikwambia mwanamke ni usafi. Sasa hivi mwenyewe mtoto mchele mchele, mtoto mwembamba. Ukisema unakata kitambaa cha mita 3 unapendeza. Ukisema unavaa kijoro unapendeza. Wasema washona kaniki pambe. Ah, wavalile buibui kala mama Amina pia wewe chonjo. You are the queen of your house. You are the manager of your marriage. Kwa nini usijiachie? Kwa nini usimwage razi mama? Umeona kijinsi katie. Umeona kineti dressi mama vaa. Umeona sijui cha mama mgongo unao, kingozi kilaini unacho, tatizo ni wapi? Wenyewe wanakuambia una vasiliti mguu nao. Unavaa wigi uso unao au una komwe lile? Fundi ni eke mgongo wazi, mgongo utakata. Mwanamke usafi, mwanamke mvuto, mwanamke pambo. Jipendezeshe kwa mume wako. Usitoke kwako bila ruhusa ya mume wako. Hakikisha kwamba nyumba yako wenye makeup za fuliza oe.
kufuliza fuliza lakini vyombo nyumbani vinamhusu siku ngapi? Tatu. Mwanamke ni usafi. Hakikisha kwamba chumba chako kinakuwa kisafi. Baadhi yao siwaone hivi wana mashiti yale meusi meusi ajabu ajabu. Mwanamke shuka lake jeupe. Sawa mpenzi? Mwanamke shuka nyeupe, pazia nyeupe. Hakikisha chumba chako kinaingiza hewa. Inaingia na inatoka. Wengine pazia zao zatolewa siku ya Idi paka siku ya Idi. Bibi harusi marafiki. Najua una marafiki wako hapa lakini hawajaolewa. Nataka nimalizie kwa sababu ya muda. Rafiki ambaye hajaingia katika ndoa unazungumza naye kitu gani? Tutakupa chungio. Chungio ile sio ya chai tu. Wewe rafiki nasema na wewe. Sina mbajina alafu mseme kibao ni gani. Kwa sababu ya muda sitaki nikwambie vitu vingi manake kuna chama hapa, mama ana chama chake, kuna wenzetu kutoka Tanzania, kuna wadigo nao wana jambo lao, kuna baridi lisimamishwa, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Mama Amina uko tayari? Wanachama wako wapi? Nyimbo ni gani? Ola mpaka leo tumajibu sipati. Yani mpaka leo tumebaki katikati. Rafiki, rafiki, rafiki wa kulina. Rafiki, rafiki, nduku wa majirani. Unepati na iko stare wakulia na msibani. Kwa kukosa kongeze ama yule walipe nami. Kwa zemu nimeko Yamaji, aji, aji, nachi di benzi, aji, asaji, aji, aji, nachi kuake, aji, akumbeji, niji, aji, nachi polo polo, asaji, aji, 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 Double King, le président Fachi Beton. Double King, Nazi Gito, Nazi Biden, Nazi Sugali, Tobina, Nazi Makamu, Nazi Biden, Nazi Tokanda, Zinda Bangun, Zinda, Zinda, Zinda Bangun, Zinda, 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 Mambo mbaya. Nataka ni mwenye utuke. Niache na mujileo. Nataka ni pati ni pati. Nelson Kisanga. Nataka ni mwenye utuke. Niache na mujileo. From Mombasa. Niache na furaneo. Nataka ni mwenye utuke. Niache na mujileo. Sisko Kitenge. Mama Loba encore, oui, ça m'en. Au
from Mombasa. Oh my love, baba mwenye nyumba kodi apige kelele. Oh my love, hata kama tunapanda daladala, tunawe my love. Eti chetu chumba kina mavya motele, inahusu. Oh, wala sidhani kama ulipeni, ila nawaza usipokuwe punteshi. Mambo mbaya. Mamba upepo wa upepo wa upepo kisuri suri pupa kibunga upepo wa upepo kisuri suri sema upepo wa upepo wa upepo kisuri suri pupa kisuri upepo wa upepo kisuri anaitaka mina mkatalia nisipumpa jamani ananililia ananivute ananishikilia analishi shi shi mini tampatia mjoweni tucheze wote iligoma sio la pangu la kwetu wote mjoweni turuke wote mlio lala ndani leo tucheze wote ah, minalikata minalikata mama unora taratibu mialivunja mama minalivunja minalivunja tena minalikata minalikata dada na ukini bipu ntakupigia Nisema takununia Na ukini chuki ntakuchukia mama we Na ukilicheza ntakubambia Kwa utamu we Aya. Kwa utamu mama Kwa utamu wabitirigoma Kwa utamu dada kwa utamu mbona Kwa utata, kwa utamu baba Anaitaka, mina mkatalia Nisipumpa jamani, ananililia Ananivute Omenzu guia mio chila, omenzu guia mio chila, mi
wote madada kama walivyo. Kama una zawadi au una zawadi, nataka dada, sitaki mama mkubwa hapa. Super DJ pumua.
wazimu tu kama baikoko fulani vile yani ngoma lingine inaitwa kibao kata Kelele wewe. Haya, kuna la saa
Usipende kugombana na mume wako, hata kama kuna vitu vimekukwaza.
majirani seketu seketu ah seketu mauli seketu seketu ah seketu asema babu arusie nimemuona babu arusie nimemuona ah bibi arusie nimemuona oh oh bibi arusi wo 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 nimemuona ah ai baba e mwalie najua mazuri yangu mtayasema nikifaa.